Kakamega tutapata the highest, the second highest amount of money ya ugawi wa ugatuzi. Kwa sababu Kakamega is the second biggest county after Nairobi in Kenya. Wanaindi, mtu asimtishe, katika seneti huko, sijaona mtu ambaye anaweza kuzungumza mko akatisha mimi. Nikiondoka na kizungu, wale senators wote wa Kenya watanyamaza wainame mpaka nilete pesa. Valeu aí!